Ferahani, Zambi, we, Sevotrushua, you got to Mushkil, Yama Pesa, Hayode family, Mbrenga Kamreng, Ekama Pesa Yambi, Wimrenge, Ekaya Janikum Renge, Ekaya Kumim Renge, Marquea Mazara Kamreng, Yodu Gozahan, you Kavalari Fanja, you Ferahani fan, Shamahari, Lin Rouge, Mahariyum Babakat Narusa, Walem Zadi, Yambi Namnikema, Wahid, you Kapatula Narusa, you are him Rumshe ba. Vanube shumru msheha tsorenge mahari yake hamba habe mru mme. Yuka wati mushkila. Au kailo kadolahi. Yende uju. Wafuwi. Vanube shumru msheha tsorenge mahari yake hangu. Hanikiwa. Yemtsoabili hajuhambi ye mru mme uka. Mru maha. Rengaye 2000 ila yake mahari ili. Tsiubaya. Ndwa ule mbeza zindu. Ah, tsiubaya. Yuyahe. Ibane mru nika mahari humle. Yuyahe. Ilo kadoya nikiwa. Mru ngumgede. Le kadolahi. Ilona heyeye mwanamshi. Mnyezi mkula baru mkulaba nihla ilo kado. Yoni kuwa, what's that? Yosuratu nisa, nihla. Yani atiya, yani kado, yani bambu. Akumbra ni kuwa bambu, yende ujere. Wanubeshu hatso renga hamba hendava wanzani wa. Yoyai. Ika rengenda hapa mrukoku. Yofera. Wanubeshu rengenda towa sodaka. Yofera. Yoyai. Yombe nukado la ya nikiwa. Yoke tunjia harumaza na mwaza dahon. Eizo. Na mkira dhibu wa baba. Mkira dhibu wa zaze. Yedi ni inure lewenro. Tsenanga ni mtahadharisho ni buwa jomba buwa baba. Na mtahadhari mratu jenda anja mruwa ni bure. Mradu ambo kanaba nuri regle. No. Zema pesa za heze mahari. Za ho wanahanyu. Mtido zirenga. Zila za he mru mshende unikiwa. Tsenande unikiwa. Tsenande unikiwa. Na watseno warenga uze maharizuwa ni kwa wajomba mwafanyo nai. Mru ya mru mshenge na hakiada ya mbago nikia mwaka kujanika mbaindu. Chitilika mjomba au. Ashi. Kujalola mjomba. Eka hulola mjomba au. Mjomba au. Enda mtahayu. Kulola ulola mjomba au. Mru ya mrenye. Mru na dorenge maharie ni ke mru mshe. Mbati dorenge ni ke mjomba. Wala mbaba, dayo Kur'ani yamba ilo kado, ilo bambu unikawe mrumshawo, hero wawo. Yomba yungu yamba usafeba ni plezir. Mtu asifanya plezir, ayive mtu mshe amlo lawo. Yamba plezir, mba yungu ya bambu. Ya hero wawo kana, nisa utamani ya mwanashtunu, vwoni hulo lawo. Ayiso, yo plezir. Kuna ujuda bayi maharawo tinika mjomba wawo. Mihindi mina mjomba. Ewe ulo la mjomba, henda mdunga yuka ulo la mjomba. Haan, nik, mpare uwashe mnik. Ah, kwa ujua kama mjomba kana unika, mpare unika marangu. Awi, wafu nono, na mdoni kwa wanasheze mahari za hawa. Buwaza ze buwababa, usiku mwaka ulolwa, ze mahari zila za hanyo. Kamjani kwa wanahanyo. Haina mrunge na bahati yage, haina mrunge na usiku wa hae. Haina mrunge na usiku wa hae, haina mrunge na dimashi hae. Narkiradi, rdole wanedimi, kamjua unisami. Hae, fundi endelesha leza minuti kama mwadimisha, chaque personne a son dimashi. Chaque personne a son maombiza. Chaque personne a son chance. Chaque personne a son mbiziwa. Haina mrungene dimanche yage. Haina mrungene usuko mbizo yage. Mru ya tinjili mruaji. Hamengileye bahati ya nikiwa. Mru ya irenge haijere. Yabonga wakoto wa dekre. Yawe mahari nga rjure nga rendera libe. Ya hindi. Mahari ilole kadola henga munga. Walai. Mudu parsamala huwa kanti. Wala deja wasa wafanya programu. Shigui na jana zahe mahari ya hoana. No wana na shoha wala. Uparse wajumba wenji. Wasa unjila na rumaze fami. Wala we yawe mahari ralinga. Ah, oze 500 ujua rdu fanjau. Lafuze mili yo yoro lafu. Mudu chwa kanti mwa shireo na Badi bo bangu nikia wala waba. Le bangu nikia wala waba. No, bo kundaleza. Taizo, hautimi zile suala lindo ka mzadze Aisha. Haizo, le suala nakanzani li vumbu ya mjouni samihi lila. Dalibi dalila la huwa komori wadingo hansi ya ukana. Hareka mtu mama haloolo handani. Haja haransi wa awe mrumme hafu mtu mama ule asilolo atena maravili. Ari mahari itoka sankanpursa ketoka mauride ile wala ketoka nyingi. Manara lolo atena izonrabu, tena nrabu njewu, tena izongizo kontro na usilam. Izonrongo za shikomori za ushi, tena izonrongo za kitabu koko. Za kitabu koko, izo livro koko ya sio, na izo shtabu koko ya sio. Tena tikoko ya sio izilo kontro nedini. Hauka mnyezi mgwamba mahari ilo kado. Kado mru kado ambia mru, ukana hunika kado la mil ero,
ba hewo yi ha jangwan zwani ke ka dola 3000 euro ya bo kana u jwani ke ba hari ho paroni ka ka dola 1000 euro izondo ko sabata ka do ilo ka do bo atukuf yani eka ba diwani yo kiribu atukuf mrolo la mru yo kirimwa na mshe emru mahe wa handani ka jakana mwaye ka jakana namna hawono kangu mniko 1000 euro we shiliana halola emru maja hafu hawaja wamana haparisa mrumme emru mengwa nto mfangile plaisir ya mnike mahari ya 3000 euro au 4000 euro ah wakarna ujua ba usukula hololo alafu usukula handani ya lolo premier fois valani kwa 1000 euro hario kaikiri ya wakarna ujua redepanse 1000 euro hiyo kana ujua ni nukado ni mnisungwa mba ni nukado ni nki wawo enyi hindi lele kado la hangu enyi hindi wani ukiri wani ukiri mrasikini ya mru wanungabu wanawashe wenza imani ngabu wanawashe wenza irumbi waunoka emru meoyi besho habasa nkisa irona nrengi ya ukangani mwanzo. Hajitole ya hai. Uka haonoke mwana mmebese mwajoja wafange maesha. Mwajoja wayenshi. Ani hajitole ya homo nenia. Hamwambiyo kadini bani ujushinda besho hasa nkisa irona umil ero hatowa. Shawola mrumme haja mfanyila makafa. Haja katina haja na ye. Katina haja no wana. Haja hamzarau. Hamsisintini. Hamrende tihindu. Katina hakatujo ke mwana hale ukajala. Hakatina haja. Mwanamshe roho itabiha haoneswa makufuru na taabu karimwe ndola wa maana awe mrumia hajangu lolwa ni wasaya yawe santi maila ndio yatoka urumia basi mkana baraka na rudwele wale wanusu wanadamu lazima rudwele wanasho watu bofu nono lazima relewe yawe santi maila ndio yatoka urumia basi ukava hangujwe namna maisha ngujwe namna ya taabu ngujwe hizo yafanyiwa kana ukiri mraja muhada ya makali mabazabaha bofu no kana ukiri mraja muhada ya makalima ya mwambie banu tifua wenga muhanzwe mruda we banjau banu mimi nsina haja na fami wala ndini shamwanzo njeri lele wana guzi juu kutaba izo tambi wazo ni wenji kana baraka ay mwana misha sangu juu izo tambi wazo ni mrumme wanda ni kana baraka hazamba tijitole ya tirengehe ni nakanisho tipara hatanga wanashi wakuba uwanra umema pesa hema hari wala nazi wala hingizo msambe nuko zamza zuu sefri mjuu nembia wala mwesefri kamoche mutazile wala hatanga wanashi wakutsa hema pesa na wadzadzi wakutsa hema pesa waniko wanra umaho wana wadzadzi ila pia sitara haukanga wanashi na wadzadzi wako tutsa hamali mwanzo sitara watungwanzo wana hau wake ni sitara wala nga wata wadzadzi wakuparuwa na wanaume wana huwa wanroma ukakutina hema harintina tujaba mjena rengeja unjenunik mjena pare njenunik mjena fena uwa nika haukamura unoka ula ngujo java mele dao ya tukuzele dao ya hishimu mdaza mdu ya stehi mbaba mdu ya stehi le dao ya stehi ya sitiri ya unele dao kama nwe mdaza hema na we mbaba hema na we ya unifadwe unadisa mdungu jizi mkunga zifanya shao mwisu omwisu mrenda tambo kaitema hari usavato renga hau kanga wena sengsairoto bana uji shao wache wakundru mgabo ndrabo zinji wakundru mibato wakundru rohombi wahundu kabala mrato kauja unre mapapie, mraunre mapapie arambi wa chawa, wahundu kabala mrato kauja bala ya jea kede ni mwana mshewola, ya hundre mali, hasa hundre mali basi, wahundu kabala toka uja bala hundeze entereza hoana, hahunduze mnarializa hoana, awaka uja hundre entere, awafikiroda hwenye hula ngabu mapesa nguju ya renge, awafikiroda hwenye hula matajiri nguju ya ketajiroda hwenye hula, waja watrahilo wahundu batani na nrabu, ya weka jangu lolo avaha, haparisa mrumme, hamba ngumu ni kutuwa 1000 euro na 5000 euro ya mahari. Kutina kusa ujuambe ukawa ya parololo ha 1000 euro. Ya mihindi. Ndola. Mruka doba na ndola enda ndola. Izo kumwari wa zamba. Mtuka vingi nrolo enda ndola. Mruka doba na ndola enda ndola. Ubele nrongo wakanizo na wene mrumusha wala uzibale ujani mrumusha wala. Hina mruka niza. Mruka doba na ndola enda ndola. Ike mrumshe ule ukawe na eja uti nibalile hizo. Mi mruaji, miti ndaye. Anzo mrele. Vani mrumshe ule rikaja dawe na ye. Shati na minawe. Pofu, nunu miyanganza nikekleri. Vandema na pokuwa na ume wasawa unienga watu ndonde. Okami tanzani wabinafasi. Mianza neleze dini na mnaza hamba. Ui, mtuka vingi ndolo wenda ndoda. Ye mrumshe ule haka ufanja wadwe ni saidia. Ule nikashahamba ndaye shati na me. Ulaka na mwenye haka usaidia. Wala huka humtole roho waka husaidia. Humbaliyaja huka humsaidia. Shatida mi. Miungo ni wanesu mabaya. Mi kutu ni julo katili bahiru ne mwana. Mzazangu ngu mtirete nai. Mbabangu ngu mwangalo nai. Ya uti ni belilezi laza hula ujahunu. Mkana baraka. Ukabu mjorengi mbabi nilomi onunike. Uti ni belilezi. Hula. Ulaka ana hakaja huka mwangali hakana. Mimi. Ikati hunruu. Amjuhula.
ni hupishi enja ni vemama hangu yale hizo tinibelilezi loke mtu alaka wako ni mnusha ako mkaja au hadu ni kadu falaja no mtu ka vingi ndolo la ndola kani baraka lewa mtu kadu bala ndola henda ndola haina mtu ngena ndola ransi hizo za mtu msha kwa yu ekango zanzo mrejei undakei shamimi se otro chose hizo wako mwaru sa zanda hizo lazima mrele wendo yonde hakik yonde verite lazima rele waneno hizo ya waka ina ukiri buwa tukufu ndongo hama ndizo zikaye ambezo nende nimero seti ukarikari mweni numero 6 ngarinda mweni numero 7 kibakisha na rongo 2 shelo wakati ngasi namna video mtiti joka ndare mtieti hale banu wa 2 minutes ulo très important na video mtiti joka kumtia ba harimone bwa tukufu wa heri tena très important bwa tukufu wa 2 minutes rimti aizo hautimiz ilire le wale ukainu dedi ni Mwenyezi Mungu abo saritimizi le suala hilo ukana izo kti njema izo kazirendwa yoti kweli ya ukarimwa na mshe ya lolo hama harifulani premier fua ikangu lolo nkadwa bili arieka ni kwa menji hausawa bara parololo izo nrabo tena nrabo ndoola ketina ya parololo na tu parololo haina mdunge bidu ya respektewa ya ishimiwa ikawala halolo hastehi hamsikinia hamonokasa watu fanya mabulo niyo, yala mahaba ila moyo wa iman, haba haja wanoka katu amino wangu wa mwaka randa waje, haunoka shika wanzo nlole ni kimna mahari wa 2 litro 1 mili, nijuekati unubando ngo, kama uduja hundransi, nijuekati unubando ngo. Yabandima, wanunga buwa nashi wallahi wa juhanza, ate mahari toka enero. Wanu mtidofike kama na nashi pia watu wanza mali na mwile wendo. No, menja kubali hadisi yo. Mtikubali kama na tumamangu watungwanza mapesa wanunga wanashi kukwata wajoji biwa emrumme ya tumnika eroba he mahari shazinde zenrabo za hatu siwa naume bufu ngabu wadadzeko ili wakuhanza mapesa wakuteleza mapesa na nyikumbi na hizo njara vwa wawo ngabu wadadzeko kuteleza mali na nyikumbi ukangwanza wajani shabe vwa wa mama walona ubinadamu na roho na kweli watu hanza beshwa mwanamshe ya lolo beshwa vero hajo kubali shazi nde zendrabu za hatu siwa naume ne makafari waone sao ne zendraburi waone sao ne zetrahizori wafanyao hizo zi watonge zaba samu mungu ambu na ni hundreba rongo e kama udu ajaha nranzi sabote hundreba hendu kajaja ni wanabure kajaja ya niteshe ya bure ukaba wakamwa tungo wana ukamru gaja hata humrenge humlekeza humrengenro nchwa vila uranzi yenda lwele mroji dizo nchwa vili hauranzi yenda renge mroji mwamjini hao nchwa vila uranzi yenda renge mwafamia hao na wala te mahari kajahunika te mahari kajahunika mahari hawa te mahari wala humsikini hamba toto wa saero yani basi kuchina wa hundu hate mahari wiyo kuchina wa hundu kajahunika yela mahari hawa haka hunika shahu msikini ukanga mjomlelo wana mjomyeshi mreneje Hakuma bakato to wasaero bahi haja unoka ihasara zila na zila pia washanje Mungu jihundu hashanje shaitabano kerini hunde barongo nzima e kangu to kaujandra nzima udu ya tsikene na nso hunda beshwa 2000 euro ni joke 2000 euro hiyo tsifanya barongo tsibwamba duka ndweshe losu kuna lolo hizo kongo ngwari yao maudu ya jade gaje wa jafa lo n'importe quoi comment c'est vrai Mungu tsambashe kerini hunde barongo hiyo bawani hidele mna isu narudwele wana Basi nde zembi neze kufuru neze trahizuru lo nizo. Aba ungo wana ukakairi mratile hasara mbili. Ukaja lolo ha lolo kati nafanya. Uchuka iti nyangu. Mbalo lonkada hamdanya lolo nkadua vila trahilo lolo nkadu sepa fasile. Nabo kati nafaya fanya. Aningi hama kaja paro lolo. Yani ya wanashi bawezi tuangazi watabishawa. Lazima rudo wasikinia. Lazima. Mwanamisha lolo premerifu. Haransi walo dosifu kati nafaya fanya. Ani eka uzi soba ni mahara hofanya. Emi ya mina mahari. Kajani ki. Eka ani ki wadonda ila 5 saero. Au 2 saero. Katina marunga fanya. Wala ngucho lolo. Ani sese. Mungu jiwone lo haya kashi. Na nila mweni hundo barungo. Eka ani ranzi maunda ntirahi. Jola ya ntirahi. Sabunga mina marungo na hundo. Shatilo kanto ka sinema ndozi ni swabasi. Ezo ye. Mjolo nisamisha otrofua. Lazima ye kweli idoha mwa. Lazima ye varite idoha mwa. Ukabu watu kufuna. Numero 7. Tiba kishina rungu nda rubas vitfe. Numero 7, 8, 9. Rizie. Zine rungu nizo 9. Gartunga baze 3 zabaki, ritowe fatiha rizie. Bofuna, nizo basi. Gartunga baze 3 shozi, rizie. Ndongo zindu wajizamza zaisha joka ufanya ya Uthmani na Ali. Izo gartunga zuna pra, shati lewa. Gartunga baze nungo zindu ritimizi zine rungu shenda. Mratu na boka ye hadisi ya mza zaisha yilati wa ifanyi lo hama deze epizodi lundi. Hawi ifanyi lo hama deze epizodi tiji buraku hawa epizodi tiji lobe zito klasi wa sansuiti. Eshe le mtijora klasi. Na, numero 7. Numero 7 mza zaisha ngura mbiyo kana. Wa mata nabiyu Muhammad
Fear me. Oh. Mdadzai shamba ngamji fahari. Uka mtume haka ufariki, mtume haka hufa, basuwa usiku ya hafa nde jurne ya hangu mimi ya bibia lalu hangu mimi. Je, dezenti amba do usiku wa hangu mimi. Amba yobahati nekunda tenu. Mbuka wali labati. Woko zenti hungi zona. Mtumaka na wanduwasha. Owailiwa fariki. Khadija na Huzaima. Deja baba kiwa timushenda. Okamari atalqibutu ya ulaka domgu ya yabeshewa. Yaka uza Ibrahima laka dona bambu ya harumu usilamu na yuzo mtume salama hani kwa nrongo bukosi wa sakarjanikiwa. Ya wanduwashi wanduwaji. Mtumaka mwade hatungua waishiliane na hodzima ya lolala. Sha! Haka udo wa zazenzi. Uka ele udo usiko wa ndo. Le udo usiko wa Sauda. Eleo ume habibi babu mtume. Mtumaka mwade. Ele usiku nda wadawe. Mdadaisha amba mwaja ilia. Usiku mtume ya kahufa. Hatofa wa usiku. Ya bibi ya lalo hangu. Hafuye jurne ya hangu. Yani ukanga ndo usiku mtume abidi ulalo hangu. Ndo usiku mtume hafu. Hatofa usiku wa hangu. Ukati wode. Ubu mtume ya kaujayafe. Kajafa usiku wa mrumshe mruaji. Ijambi ula wone ndi hula ya hosiwa. Ya wane bila fenjao. Ya wana bia kwa hula. Hato hufa o usiku o wa hangu. Hoda hono hangu. Ah. Do usiku wa hangu. Tiba hinde jurne ya hangu. O hangu tena. Itoka mafake e jurne ya hangu. Ah. Aizu mtati haisha. Hamba alhamdulillah. Iyo bahati ya sate. Iyo kombiye. Iyo numero 7. Kombiye iyo numero 7. Na mumtini mtazaisha GM special. Allahu akbar. Na mumtini ye GM special mzadze Aisha. Ya Latif. Haya. Na result. Numero 8. Baze minuti sanga zenda utibakisha na 3 minuti akat. 3 kat minuti. Lizabaki 3 akat minuti. Na result. 3 akat minuti. Alhamdulillah. Numero 8. Mzadze Aisha hamba ukana. Wamata nabiyu sallallahu alayhi wa sallam baina sahari wa nahari. Yode numero 8. Hawkangizo nafu. 8. Hamba iye bahati na ihunda. Nijifahariyo. Tsenanga mshukuriyo. Doka mtume akofariki. Be afariki harumashifubashangu. Na ntsingo yangu. Tsibahara. Hafuwe fubaju hangu. Tadzaisha. Jibuwe. Bumtadzaisha. Wee. Oina haki. Bona mtile mtataisha jemu special. No, mtataisha wili zinubahati. Mbaka wana nabahati. Mtumaka hufa. Hatofa wefubajuha hemru mshe. Mtume. Mtuaisha hambahara. Juba nentingo. Mtuaisha hakanti jau hambahara. Mtume ngufo wefubaju. Mtume ngudo vumbu wa zenrongo. Na aisha hatombahara. Mze. Mala kulimauti hajangu rongo ya rogo. Na aisha hambahara. Mkaza wefubaju. Mze. Ye rogo ya mtume ngelawa. Aisha hambahara mtume. Ye rogo ya mtume ilawa. Wefubaju aisha. Mtume akaza shaito haka usa shaito. Ta. Do wefubaju mzaza aisha hambahara. Mzaza aisha hamba mtume hafu wefubaju. Lala. Oh lala. Oh. Gela haki ajibu mzaza aisha. Allah. Na mumtine jemu special. No, hastaik. Na mumnike noti. Yei istahiki ya jibuwe. Haruma notinga. Vumbwe ya shenda. Tama mjwe ya nefu. Shani muzi. Suno beze kwe. Mdadi ya isha. Hastahiki ya nikuwa notingavi. Ili ya jibuwe nronronro. Ufahari. Tena ya jibuwe. Huka hastahiki. Utukufu na shew. Na falo. Na mumnike noti. Yenge mwona unotinga. Tunyango. Si isi ranzi. Ekaye faminga si wandu hamiloka amimi na mina la hamzade na kaya wakati ya kahufa na kaya abu ya kaunambia zenrongo na kahumona ya hafa na mjusa oda kwa ni mruona evalori wanda si wandu semplu si wandu semplu na mtuzambia kwa tisabesu pafuna ye zamazino ya kautu hamiloka fulani wande ya kaya abu ya wana mzade ni mruona mrujiriwa ate kambuka jawahi ya laha mruta biya uka maskini tikanza nende njawahi na mlako yonde dunia. Uyimungudi ya jeli ya kamundu ya wahi uka jawahi. Yani umrati jojila umu kanjawahi nenda na mlaha.
yo mariziki mukukaja kusudia utiji tewade waburi umukudia kusudia e kamura kusudia mru mrujiona abo funitika abo mbaba wandu waka wenji waka ure shamuwa njela kamini na minaka yabo na kahum ya katia kahufa na kahumrendaje hatofo mihononi hangu hunu bofundia mrujiona falu elitaila wala sefira usipafra mwisoni mrujiona nafuka ae mwana hatoka hufa shantoka abo jaubo fundi hatoko mihononi jaweni mbuona uka ae bahatine hunra wunaka yabo ya kahufa hosoni mwangu mrujiona uka ani mbuona utukufu ya nikio imagine mtume wa Mwenyezi Mungu tiba yende imam wa hemitume yende imam wa hezenabi tiba ya lona wandu wa shewenji ya rusiwa ngena ummi sauda ngena sauda umru mshayabu ngeyabu ngena ummi habiba ani utumru mshayabu mzima sawati mushenda wa lona mo ani nwemfu wakatunga wana mo imagine ummi salama ngeyabu sauda ngeyabu ummi habiba zaina binti jashi ngeyabu maimuna ngeyabu wana maimuna ngeyabu imagine wandu wa shaupia utokunra yeba hati wewe ukamtume ngufu ya fewe fubajua. Tundoka hafoda honi haho bahi. Hoda honi mbali. Tundoka ukapreza. Shaya fiewe fubajua hako mtume wangu. Unde waka humbahara yerohonge la wawe fubajua. Wende wa mbahara jawa mzingara. Yerohonge la wawa shefubaya hulaleja wawe fubajuja. Yo shansi. No yo shansi. Aisha ngena hakia ya jifahari. Awi. Yo tipuwa wa. Yotiria wala ilo tipuawa mdadzaisha fanyawo ukangu jifahari yotiria ilo tipuawa izonde zenema mungu ya nikamuru ya shukurie wa ama benema turabika fahadis zenema mungu ya honika lazima uji ishukurie wa ama benema turabika fahadis haina neema mungu ya honika mungu na zambe ikamuru kana ushinda zilibe wako karifanya ibadata kana ushinda zilibe zenema za mungu inartodo zambe fahadis inartodo zivumbua Aisho, ya watojoka ushinda razi shuku. Narto zamba. Aisho, mtati Aisha, mbatu zamba kabadi, unutu mvantara. Mga wanroile waunai. Vanuri ya, iyo ibada mruya fanya wo, horohoni hae, ya tia makuswada ya nrogo enroachi. Ya tutia nrogo za mungu. Na iria, iyo iwijuo mungu ayache. Haini mwanadamu ya mruka hafanya ria, vada hajirende mungu. Bofu, awi. Mwanadamu ya hambi ya uka ngofanyo ria, vada hajirende mungu. Ikamrufunda hambi akaba ngofanya ria ngawe mungu haukaria yoyoko rohoni endenia yemruyatia ebana bahanga we mungu ngodwanga la zero ho za ho wantu joka fulani kajafanya ha mungu rohoni aye shahaya onesa onesa mru difference kwamba ndongo difference yenia difference yende difference ngabo mafundi bisibano kwa tujwe manaria ngabo mafundi wenda shioni wasomwezi yo Shabu wa somezi waradiwa zikawisa kwa dingoni. Zabari ndini? Deze roho mbi zao. Ah, ze shifuba moro zao. Kwa tuelewa. Ria, yoyo hambwa aibada. Iyo ibada mru yafanya wo, halafu horohoni mwa mru yeni ya yatia. Ukakajatia ukangufanyo hamungu. Shangufanyo hamrongo zinuaji. Yoyenda mbo ria. Yoke tuja, ani tihulu gari jema. Lila ria, inu ria ndako. Ria ya gari, tihulu gari, iyo ria, gari. Na Mwenyezi Mungu, hadisi ya Mwenyezi Mungu ya mwime handa za njema. Mtume haba muislamu ganduwa vaendo, ya wa iyo ria. Tihulu mba gari, ya wa iyo ria. Tifango njema, badina ria, iyo ria nda. Nkandu, kandu iyo ria. Koti, iyo ria. Rifanya njema, iyo ria. Yoti ria, vanu ria, iyo nde inia ya mdoro honi ya nzu ya fanya. Haizu wakika mdo anga ufanya ria, wala mdo ajirande mungu. Ebana banga we mungu, jet. Kuhamba fula nafanya ria, iba nuhuanga leo ruhuwa hujue ni ya tia. Okay, ria yo deni ya mrakoto roho. Haizu bufuna vezera ndeleshe leze mtima gazadoza hise. Na huo mtiemna nukto mtitiyavo. Ili, ukarifu mweze witi, na tima kisha na dominu iti mwone. Ukamzadzaisha nge na hakia jifahari, yoti ria, haisha katufanya ria. Walapu hawa, watu vanta nguji asijifa heze nema mungu ya mnika ngushukuri ya mungu ya ambioka haunruja yunde nema mzatayish ngushukuri ya mungu zo nema mwanada mwlazima shukuri ya zinema amtorenga mne example mtiti komori harimo unafiki na mangali unafiki sisi wa komori unafiki rikuru umia na mangali zentizo wanze mataji rolona mapesa Arabi Sauditi example Imeret. Example, Qatar. Example, Kuwait. Example. Wowe hantrede Tamar. Wowe hantrede Komore. Ntrede.
yon trede, trede. Ba hizo filmewa na video rirengwa mafoto ribewa rabuni. Ila ntrede. Sutirwa mafoto hata ribewa huarabuni. Renderu huziwa. Antrede. Na gonzi, la gonzi. Si ufanyulwa mafoto rifilmewa hama gonzi. Rirengwa video za magonzi rifilmewa hata. Lila gonzi la 50 euro. La gonzi la 50 euro. Rujo hula bala Felix Piat. Aumra jo hula bala Noai la 50 euro. Uswa 60 euro. La gonzi barbari. Ritirwa mafoto rifanyulwa video rende rivewa huarabuni. La gonzi. Wajati jima karto ya masardini ya filme wa yensuhole wajamfiyo hariba la msuhole yese zetele za komorezo ate mafundi wakenda wakimemi uroro wala naze na wala mafundi wasoma wakuridea na wala mafundi wasoma wakuridea hezoro hombi wa ujuha ngondo wahimili ya Arabi Sauditi bahaja na trede wala ilaze na wala mafundi wadungoridea uka siri soma maka siri soma madina sinda sina diplomu degre yani na wala wala naze degre plus kontro ukanga wandu wakoze diplom zao warenge doktora ambu au doktora 5 plus kontro fonde jibre izo nizwa soma ani woku wakanti watu wa darasa wambaye zendo na iye zenje masha ani jibriru ani hama ata besebala woku wasihu habeseka wala ala launa mrasha haumu masihu bese wando reve jibriru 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 wofu wofu jibriru Esondo revenue. Akaze ze doktora za hao Jibril plus 5 contre Jibril. Basi woku akanti wasomesa za Mungu balango ende wakanti mwishilo darasa kwamba za Mungu wasomesa kama mukatina za usomesa mria baetele nzai. Kama mukatina za usomesa wangu, mukatina za usomesa mbona baetele televizia baenza ndia lale. Sha Jibril watras wumtsana Jibril hayi bani nyika mtsinda za usomesa yani itso kanti Jibril hayo abese je pansi ntujua ukani hatso Jibril watu rende hama shiba shi wakanto ruhoni Jibril kako chimba Jibril Jibril yani warende hata ngwa tabia hozo hata kwa tusi wa je pansi beseka wala la masi wo do reve masi ntujua eba wa rasha hawo wo kwa do ishi ya wala la wa reve wa toze darasa Jibril eh bofu bofu jua jua Jibril bofu wanukutsara mwe darasa Jibril! Voilà, là, c'est bien. Il n'y a plus de plan. C'est bien, plus de plan. Il n'y a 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 plus de plan. Jibril, Jibril, wakati na jalanye, wahalala hasi uhangurofle. Yede problem, kamru ngujitabishero hoha mru wakata katina hajanawe. Yede problem, ngoto yenge mzadze wola umvungwe nai. Na balata iwali wata katina hajanawe. Wala takatu huti ya bile, wala katu hukonte. Wala ngutso hurenda parzero, hauto hurenda parzero. Yede problem, fundi chibino nge hula nana nguplane nguziwo. Nge hula ngu nombacha ina wala mre roho. Wakati na hajanawe, wata wakatu hukonte kama nunga uhunduni ani. Kanubara kutijitabishero hoha utoka mwade roho mure. Wafuna za taizo aidi ngamtoni sami aizo ni mana bokao yani ngojo parisa subhanallah alazim amjoni sami ngamtoni sami ngojo parisa zentiza shara kuzila wa uja wa filme wa rengwa rumatele mafundu wa nini wa uvankantu na fijo ngondo wa renge zentrede suwa na rumaza tele ata suwa na ortese wala wala ilantrede huzo hoshendo ni ha 2 euro ilantrede huzo 2 euro wa uvaya wale kezari jana msaada wa Arabi Sauditi makarto ya ntrede rejana msaada wala tajida kubata wakazwa ze kamera fiju wala mafundi wa soma suudi ya wakazizwa ze kamera wajal gonzi barbari gonzi mpaka gonzi la haki mpaka gonzi la haki haya waja sardini wabalale fiju tajida kubi haya ye ramadhanija omjini ngwa nikomba angami nikamdona umuzatu mwekaija ye nijoni kiwanga nzo filme wana mafoto na conference wala lazo ngojo na Arabi Saudite na Kuwait ngo organize umji fulana ngo afungua wiho ye markazi ngo afanya mala fulani basi bobalwa makamera na video na surongo mafoto hat ila basha kulamba mkate ila mikate na mbanku hurijori pisha bana rekel surongo mafoto na video mafundi wa wao baliwa Arabi Saudite ngo rifunguzo sukwa leo zetele zikaziwa na fijo haya ye ambassade de France ani ngo ngo afanya otji atambapano mbapano ze kamera jazikalanti za ambassade de France ze kesi hansiwa ngwa baliate haina msaada ye ni
sefu, ini sefu, hata maveleo, maveleo, hata siyo, neze siyo, zila ndowo, wallahi hata javeli, zofanilwa video, zifanilwa reportage armwe, ye formation, neze journal, ari UNICEF, wasaidi ya tiji maveleo, ya uwe, ya wasaidi ya dijaveli, UNICEF, tiji da hubi, na asko befu, na tiji, asko no hubini, siwa niso mabunjiliyo na video kata, na bala, ze milioni za tola, wakomori karjaziwe. Zemilion razishe ukawaja milioni kume dolar izo wako moro kwa jiho za hende waja msaada wa milioni isenki euro kartu jiho za hende shahizo rikohone suaze video mafundi wa himilia neza asosiasyo nezente ne magonzi neze biskuti ne mabiriane tijinti nina zitungu na sardini izo rikohone suaze sardini alaf sisi erderas mamasikini sisi mamasikini riziri resiste mrumzadze uveyo ya hundre marziki ya halali ya. Hakundru mshahara wake hatu wa saero ya participar mwe erdarasa. Mrumbaba ufanyo gardie. Hasubiria ya hundre marziki ngutabi huho ya magardie. Hatu wa 50 euro ya participo kare mwe erdarasa zenrongo za kheri. Mwana mshuwa hatutabi hufanyo hazari mwa restora. Haveye hahosozano hatabiha. Hasubiria ya mbabi ya liwa ila hardato wa saero ha participe. Ya wasi siritabi hawa ritanganyawa mbabe ya hatu ribe hawa milioni za mapesa ritifilme. Ilopu hawa, sisi mamasiki, rito wawa milioni za mapesa. Ritifilme rahanto ushahidi, izo rifanya. Zitona ushahidi kazambi hawa tukufu. Ritifilme, sisi rito milioni riwa hamisihiri. Ritifilme, ilopu hawa, sisi rito milioni riba hiza wangu. Walowa wade omijini ritifilme rawona izo rafanya sisi mamaskini haini mri atomba beritanganya rifanya ritifilme madama siti Arabi Saudite siti ya Skobef siti UNICEF siti Kuwait awe mafundika mnofaza nkantumu hajari saidi wani Arabi Saudite fisabila Arabi Saudite mwamu ataze kiemba bismillah shah wanuri saidi wani Kuwait saidi wa Saudi Kuwait awe madama siti Kuwait siti Arabi, sasi wa Komori, amunga mtumori dhara. Madama sisi wa Komori, si wa dadzi wa Komori, si makoko wa Komori, si wa bae wa Komori, si wa nashi wa Komori. Mtumori dhara, ukawa sisi karitzi filme, ilopu awa. Sisi rituawe menji ya wene hao. Ha? Ya, sisi rirengo ya hatu rituawa, ya hatu sisi. Hini mratoe mbabe ya ahi, rituawe mbabe ya hatu ni mratoe ya toa toa. Ritzi filme rawone izo rifanya. Subhanallah, riba hizo wa ritzi filme. Wala wanja mro ritifilme kwa risari saidi ya mrufla. Shari rinike wanru sekre ya hili ya liwa. Erdoni kanru sekre. No. Aizo. Karina ujua. Aizo atukufu. Wakati usawisa mjoni samishi. Eleze menuiti. Amanzo nifumbe ya numero 9. Ilir joto efatia. Na wole umono. Yemoto mumda hubini. Hapashia leo. Erdarasa wa mbalata wa aeroporo. Umono. Izura mwambia nirifanya. Abasa nga linda umaudu lendi hondre mardi. Hondre wana realite na ritanganya. Rajobe hana frikitela. Ukagarinda wa rereza video garduta ze video bof garduti ya ze video haina rufanya garduta ze video garlinda deja sartimiza he moto mumale hapa shia leo na ramba alhamdulillah tena hashukuria mono video moto mumale umduwa menyeha wawola habange yapo muda mwinji kajaona mri ya mtia manani kajaona mri ya mtia haja gushukurio yendo kama dizo kutsona yango fikirizo izende zilaheri usilamu fumbua hawolo mdu urendeje lewa hazamba kwa raporo habanga mshukuru gami bana mina mama nje umdume nya nunje una mtu ntra manani ukabana mimi mwanadamu ya bidini hundra unono tsanye mja mnitia mnifangila msafara hizo lewa mmono er darasa wa mbele nda raporo wamnika mapesa leo ya kobeli la jende poche leo wamnika mil euro bali poche na bala remnika mapesa ava hakofanya biye ya fanyo msafara lekez leo haka uroha mono leo erdarasa wa mbali hata huu aeroporo wa mbali hatu aeroporo waka humti ya rengia mfiyo nda Dar es Salaam ya bondo kama dizorti filmeje yani mru ritoa wa mapesa menji mru fulaniga ranzori mbahis riti filme ze nongoza hatu rawana hiyo mapesa hatu yenda ridoni kawanruwe hila maboshoni rinike mavama na wale no au kaze milio ze henda zo kazi ujule ko za henda. Sardini de zuko wane hana ka to za sardini. Sha milio zo kazo ne rangu eri darasanga rtuwa u milion. Lazima rifilme riwone. Eba nunga mtungo filme wa harimu ale gonzi. Mfilme wa harimu antrede. Na mafoto mtire wa mbe wa harimu e duniani.
si sirtuo milio hasn't savuza hatune tabi hao ewe mwili wa hatuneze etso tjimura batavuza mwili ritabi hao mura fanya haziri hundu ritsanganya risubirineze tabuzoma na honi haina mura participate ili risaidie mrulo mwade risaidie irewe risaidie msihi risaidie madrasa riba hize wandu wanjia mndori wasaidie wahea sekuloni riwasaidie owa bloke habu wanze Tanzani Bushini Dubai riwasaidie ritifilime zendo gozatu na nyitu jamfilimu wani sudi ya mnikanited kamuranzo unafiki. Hey, ukamrato unafiki, neze rohombi. Baba ni rohombi ya ukabanuanu wa Komori Hamandasi. Na wakasiti wa Arabu, wakasiti Arabi Saudite, wakasiti Katwari. Hey. Na mfundi, wakatu sawhisa nganifumbuo ye numero 9. Numero 9 watukufu mzadze Aisha ya jifahari. Ah, inonde talaba. Na mtuye jemu speciali erorohe hula ribeze rambi watukufu. Mzadze Aisha ngutowe sekraba. Je. Amwe vumbu mufutsabe maudu kapatsa maudu tsabanga mtimizize nwefu aba amwe timize ndadzaisha havumbuwa ze witi abasa mdzadzaisha nguvumbuwa ye numero 9 ye witi hamba mtume hafi yawe fuda jukake no harimwe ntsingo yake hambahara abo yutukufu yode numero 8 ye numero 9 mdzadzaisha ngutowo ye njizi mdzadzaisha ngutowo mtasim ngutowo ye lala ngutowo ye njizi yabekesha mtasimu yani doshka kwa hatu mtasimu yani hatu wale gaba yeshikomori hatu we sekre yakamla hatu mtasimu mzi yani hatu we sekre yode shikomori hatu we sekre au hatamba zimbali yani hatu we sekre swafi hatu we sekre basaba hamzadze Aisha ngutowo sekre numero 9 rahane jaivumbu wa sekre numero 9 na mwangalie mna video toyi wa 2 minuti basi na mwangalie mna video wa 2 minuti na mnive yoni min 2 minutes haina mriyabo ya bismillah ma sha Allah mone mna 2 minutes daibi mna video mtiti mone mwana hangu Sumaya imana na tufanye darasa jana ngeni mwambie ne numero 9 ritowe fatia na mone mwana hangu Sumaya ikao jana de 19 December do siku ya zalo arwe la pitali ya Nord la pitali Nord Marseille Granier, do mahala ya zado, alhamdulillah, jana, haka utimizie, senka, haka utimizie, senka, bahayi mwanangi, fi, petite fi, haraka tololo, shale mtu yota fijo, shange petite fi, haba hafundige na mtadze, mashallah, bismillah, mashallah, haizo jana do suku ya zado, ya mungo juonja dojua ni ifanyi daras, lazima mruhadisi ni mwana ya, ya mwana mkujuoze fikira za he mwana ni haida, gojwe mwana mtu ya kutimizie senka, haizo, na mwangalie, ya mwana, Sumaya, namna ya kaufeti au kakaja kufanya buji Sumaya kaja kaufeti buji no Sumaya mwanangu et le petit sœur de ma femme yani mrombe tujamrambaje do wananya mzadzake wa waili watiti ne mwanzani wa hesa kopin sa kopin de Sumaya ki s'appelle Hanan ne mwanzani wa hendo ndo Hanan no wanashe wa hendo mshango wa titi mzima wa bwakamila mzima kaila yani Laila shayha mbwa kaila tena watiti wakaufeti wakaufeteje na mwangalio feti ha wavaya wakausome Qur'an wasomeze dua wabahe na rangalie mna video wa 2 minuti e mwanari mtole Fatiha ya khairi Sumaya kautimizi senko mashallah baraka wanikiwa makado ya tableti tito wana matableti tu watamania wo watan ha Imrani hani kwa tableti kaila kamili yo khairi sabari ndini mruka donike wahebas mruka nike wahebas mruni kana wala wanzani wahe mwana na wala wananyake mrushi ile usila haizo besho ya Sumaya tableta hengi onku rahano wasa yesha wonsi pia wani kwa tablet tito wao tabaye de makabe hani bo Sumaya yatimizo 5 na mtavuhela nyina Sumaya ini mruni kwa tablet sabana mtavuhe zinge za tablet za hanye makato tuani kapia tablet sha Sumaya he tablet onku au kayoya utia pisi esheleka nge likoli kwanza ya pare papa hahe demanda mtu joshanga badie tablet ya Sumaya ngionkuwi ukaibidi tulo PC ishile kange holiko lingu hadisi dena maitresse wahe kwanza ya pare papa tablet ngodo jo apie papa oui je suis à l'école avec le maîtresse oui demanda ukaibidi tulo PC hizo na riwadunge mbabi yuni minuti ili ni mnikeni numero 9 ya mzazi Aisha ili ritoe Fatiha bismillah. ما شاء الله ما شاء الله ها
Aya ngwa somao. Mashallah. Mashallah. Amin. Mashallah. Amin, amin, amin. Ayah nombor kedua. Mashallah. Aya, resarwo noye video ya ho watoto mashallah. Aba saka tofumbua ni numero 9 ritowe fatia wakati sawisa. Mashallah resarwo no Sumaya daina wanashi wa hemrumshe. Mwana ka Sumaya ndiye tofana na babae. Sha wanashi wa hemrumshe tofana na ma Sumaya. Sha Sumaya wa chende uloba na ufano na babae. Se Sumaya ki rassemble son père. Sumaya de tungofana na babae. Show watoto wasaya wanado les petites sœurs de mama de Sumaya utufana na mama Sumaya sha Sumaya na yacho kufana na babae ne kopini wa Sumaya wewe ufana na mtazae bai watukufu wa Islamu wa khairi mkukujwa ni kabaraka wana mashallah ila jana wa Sumaya yakautimizia 5 ans ila ndio namne ka wakaufanya jana. Nini mroni kwe tableti yae, kadoti, wanikaze tableti za hao, wakati wa kanti vale mashallahu mgujo bariki odahoni, wanruwa lekeza nronronro wasome, Qur'ani wasome, zedua, mashallah sebiye. Watukufu numero 9 ya mwiso, mzadze Aisha, auko wakatu hii sarjuzi ya baha, mzadze Aisha hamba ukana, yenrongo ya mwifu ya jifahariyo, ndoka mtume hadziwa odahoni hai. Le kaburi la mtume ngilo hodaho ni hai. Haina mruwendo Madina yazuru le kaburi la mtume lazima nje harimwe nyumba ya mtatatu Aisha. Allahu akbar. Na mumtina je mute. Ha? Haina mtume ya hafa yeto dzihobahanu ya fia. Izo mtume ya zambi. Haina mtume afariki lazima adziwe vahanu afariki. Mtume hatofia hodaho ni harimwe nyumba ya mtatatu Aisha ya hondo vahanu ya dziho. Le kaburi nda valababu. Yani wala le kaburi la mtume uridungu amba nga mwendo na zuru le kaburi la mtume. Lilangi loharimwe nyomba ya mzadzatu wa isha. Ilana nyomba mzadzatu wa isha. Wala wa msihiri nguo wala alafu le kaburi ngilo akote. Alafu wa msiru lo akote wala le kaburi kalitiko msiri nisho afi. Wala wa msihiri ukahenjeziwa le kaburi liti lo akote wala. Alafu nga riswaliyo msiri njau rirohe renjehu la hulo le kaburi la mtume. Shabala le kaburi kalitiko usoni mwele msiri no? Le kaburi la mtume kalitiko usoni. Jame, lilangilo akote ya umsihiri. Lilangilo akote umsiruka uja wenjezi wabali. Haizo, mzadzatu wa isha hamba ye shansi ya shenda, nwe vye mshansi na hundra, doka mtume haka udziwa, hadziwa hoda honi hangu miini. Ya waka ina muisilamu, ujo Madina, ya jia zuru le kaburi la mtume, nguto joda honi hangu miaisha. Ya waka wende Madina, amna zuru le kaburi la mtume. Wala kunjia hoda honi haisha. Lende nyumba ya isha ya kudoko mlala. Wala msiri nguo wala. Shaba la mtume ya ziho. Ilende nyumba ya isha. Aisha ya kaudo lala. Yena mtume. Iladuba hano mtume adu lala na isha. Warengwa wafanywa le kaburi la mtume. Haizo mzadzatu wa isha. Ngujifahari. Hamba yonema. Tibaz. Ikarudu angalia. Abu Bakr Siddiq ya ziho wala tila. Harumonyumba ya isha. Umar ibn Khattabi wa. Hadziho harumonyumba ya isha. Wutukufu.
Abubakar adzikwa pala, Umar adzikwa pala, Mtume adzikwa pala, nenyumba ya Aisha. Yabo Aisha ngena haki ya jibue, ngena haki ya shukurie, ngena haki ya jifahari, ukaze ndongo hizo kazijahunda mrumruaji. Zenema hizo ngabandwa shewenje Mtume nokwa jazihunda. Na yeye ndiye ahunda, haizo ngushukurie. Gujo kakadi jangene shoshahe, nguye mnika na utukufu, shakadi jahafu, harumandu wa shiwabaki yabu, Aisha ngujo kaze nema hizo, hizo behati ya zihunda, kapati mrumroji, haizo istahiki Aisha ya shukuria, istahiki Aisha ya jibue, ya jifahari, ukahakika yoti nongo nyangu, ya ukenyumbe ya hangu mimi, nilalao, dumahala Mtume ya joka udziwa, ze arudhi zilo duniani pia, shande nyumbe ya hangu, obahanobo hangu, na kaulala, Mtume mngula loba nule kaburilahe, haina mtu endawi ya zuru le kaburila Mtume, ngunjiho nyumbani hangu mimi Aisha, haukai le kaburila Mtume ula mwenyumba hangu mimi Aisha. Hizo, wa utukufu, hakika na mumnika GM special, hakika istahiki, nyezi mgaja ile sonti pia, rekena mo, wanono, rasiro wazazi, rababa hatu, rowana, rende, razuru le kaburi la Mtume, haina ya henda ya zuru le kaburi la Mtume, mgwaje lardiye ndi tena ya lizuru, mnono na baraka na maisha mema, ya tsuhenda, nyezi mgwaje le yende ndi ya lizuru, haina ya henda ya zuru, mgwaje lardiye ndi tena dufuwa, turuwa, katufuwa, yende ya zuru le kaburi la Mtume, nyezi mgwaje le rende raheji, yarje le rende razuru le kaburi la Mtume, nyezi mgwaje nikeza khair, nyezi mgwaje nikeza baraka, alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف ويا أمانا من كل مخيف. يسر لنا كل عسير فتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك شيء كثير، وأنت عالم بنا بصير. اللهم ألطف بنا فيما جرت به المقادير، وهون علينا كل عسير، واغفر لنا ذنوبنا، وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب، وألف بين قلوبنا، وارفعنا ولا تضعنا، وصلى الله على نبينا محمد، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.